Avanti ora Mirembe! Mirembe già tira! Abari a Madividi! Sisi! Kama watu wa Central Park nikiongozwa na mheshimiwa Madividi ambaye ndiye baba wetu kuanzia wakati alitupeleka Kenya kwanza, tunaapa ya kwamba kura yetu tutapea Kenya kwanza, kuanzia kwa Omwami Butiko kama senator, Omwami Milemba kama MP, Omwami Ruto kama president, na Paul Ananda. Asante na Mungu awabariki. Haya, asante sana. Tuna mwenzake amesimama wapi hapo? Want to stand here. Haya! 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 Ainea hela mespiro mwaka kuna nyasana agora mwena. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, sisi tunataka tukuhakishia kwamba wakati ulileta earthquake watu wengi waliweza kupasuliwa wakatoroka, lakini sisi tukabaki tumesimama na wewe. Hapa Muhaya tunakupatia viti 4. MCA wa 3, West Bunyore, Central Bunyore na North East Bunyore. Nande imboko ya Banyoro mboko Milemba, sini bokali. Maguli nande mama. Tuko hapa na senator pamoja na wengine. Mungu atubariki sana. Ainea hela mespira. Asante sana Ainea. Sasa yule mama wetu ambaye weta alizumuzia na yeye pia aseme. Thank you madam. Haya, haya. Mulembe bosi. Mulembe handi. Mulembe cha weta. Mulembe cha papa wa Roma. Mulembe cha madividi. Mulembe cha omboko. Haya. Ise humera nangwanga Melissa Sali Inonda. Melissa Sali Inonda ahabanga indebe yobu MCA. Nise mama yenye na usinji embasacha 10. Nembora ba mama. Wa mama mulio. Ba mama mulio. Mundiro mkono. Mimi ninataka nikuwe Esther ambaye atakomboa hii Central Bunyore. Akina mama hoye. Sisi tunataka yule kiongozi, ile alliance itashughulikia mwananchi wa chini. Tunataka ule mama mboga ashughulikiwe, si ndio? Tunataka mtu wa bodaboda ashughulikie, si ndio? Tunataka mtu wa kinyozi. Na hiyo serikali itashughulikia, hiyo ni ya Kenya kwanza. Mutila na mundiro mhono. Abanga babora na bakupile kura. Asanti sana, Mungu awabariki. Haya, haya, haya. Sasa tunakuja kwa kilele chetu hapa. Iwapo unapenda habari nazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.